Karibu katika chaneli yetu. Leo ningependa kushare na nyie kuhusu kitu kinaitwa crimping mask. Tutahitaji kupata picha kama hii inayoonekana hapa ambayo ipo crimped. So tutakachoweza kufanya ni kwamba tutaanza step moja badala ya nyingine. Tuta create new. Hapa tu kwenye vipimo vyetu vitakuwa ni milimita ndizo tutakazotumia, ambazo urefu itakuwa 200 na height itakuwa 200, wakati resolution yetu katika pixels inches itakuwa 300. Tuta create. Tukisha create tutapata kitu kama hicho, then tutatoa hii lock ili tuweze kuwa free katika kazi yetu. So kitu cha kwanza tunachoweza kufanya ni kwamba tutakuja kwenye hii tool ambayo tutaweza kupata hizi shapes. So tutakuja kwenye hii rectangle tool. Rectangle tool tutaanza kuzichora rectangle tool zetu. Kwa mfano namba moja itakuwa ni hii. Tunaweza kutumia rectangle tunazozihitaji hata zikiwa 10, 20, ya ni wewe tu kutokana na chaguo lako. So nitapenda kutumia ambazo zitafiti katika eneo letu. Almost zinaweza zikawa 5 au 4. Lakini mara nyingi 5 huwa zinakuwa poa zaidi. So nitaichora rectangle nyingine, na tunachora hizi rectangle kwa shape tofauti ili kuweza kuonesha utofauti wa crimping yetu. Then baada ya kupata hizi shapes zetu, tutaweza kuzifanya walau kwa kiasi kidogo, kuzifanya ziwe zina muonekano sawa ili zisionyeshe utofauti sana. Tutazifanya kidogo ziwe sawa. Yes, kama hivyo. Imebaki kidogo ni ndogo. So mara nyingi wanapenda kutumia hii rectangle ya katikati kuwa ndefu, kwa sababu ndipo picha inapoapia zaidi. Kwa kama ni sura iwe inaonekana yote. Kwa hizi ambazo zipo katikati mara nyingi wanapenda kuzifanya ziwe zinaonekana kubwa ili kuonesha image nzima ambayo tutaiclimp hapo. So tunachoweza kufanya ni kuzifanya ziwe katika mpangilio sawa sawa, kuwa na layout inayoeleweka na layout kidogo inayomfanya mtu aweze kujua utofauti. So baada ya hapo tutazifanya hizo zote kuwa katika group. Tunachoweza kufanya ni kwamba tukiwa katika hii rectangle namba 5, tuna hold shift, tunakuja kwenye rectangle namba 1. Unaona ziko zote ziko highlighted. Then tunazifanya ziwe kwenye group. Ni either click hii create a new group, au una hold control. Ukisha hold control una click G, tunakuwa tume create group. Na hii group yetu tutali name bars, ambazo ni rectangle bars, ambazo ni hizi hapa. So nita hold control, then nitaifanya iwe kidogo angalau katika sehemu ya center. Wakati huo hii bado tulikuwa tumemess nayo. Tutaiweka iwe center hapo. Then tunachoweza kuadd, tutaweza kuadd picha. Tunachoweza kuadd hapo sasa ni picha, ambayo picha yetu tutaitumia hii. Utaidrop tu hapo. Picha yetu ni hapa. Kwa vile picha yetu ni hii, tunaweza tukaikuza kidogo. Nope. Na nahitaji kuacha hii lock ili katika height and width niwe na increase sawa. Tutakuja kuelezea kwa nini nime click hii lock hapa muda si punde. Baada ya kumalizana na hii tutaelekezana. So kumbuka hii image yetu tumeiweka hapa juu. Image iko hapa juu, hizi bar ziko chini. Tukiweka hii image chini ya hizi bar, utaona kinachotokea. Lakini sisi tunachokihitaji ni kwamba hii picha ndio iweze kuonekana juu ya hizi image. Yaani kila bar iwe inaonesha picha, ambayo picha yetu ni hapa juu. So tunachoweza kufanya ni kitu kidogo tu na wala si kikubwa. Tukiwa kwenye hii picha una right click, kisha right click unakuja kwenye crimping mask. Ukipata crimping mask unaipata kama hivyo. Wakati huo huo tukiwa kwenye hii image, hii photo yetu, tunashusha kwenye kiwango tunachokihitaji sisi, au vile vile tunaweza kuipunguza hii picha ili iweze kufiti vizuri, tupate kuona details zote za hii picha.
tunachoweza kufanya ni hicho ambacho picha yetu itakuwa inaonekana kama hivi. Hiyo ndio crimping mask. Hapo tumesha crimp hii picha katika hizi bars zetu. Kwa hiyo unaona nikimute hizi bar ta picha haionekani, kwa sababu hii alama inaonyesha kwamba hii picha iko bound na hii. So tunaweza kubadilisha hii background, kuweka katika, tunaweza tukaibadilishia color, tunaweza tukaifanya kuwa tunaweza tukaifanya kwenye gradient overlay. Mara nyingi wanapenda kutumia gradient kwa sababu ndo zinakuwa zina mvuto kidogo. Kwa mfano tukisema tutumie led, unaweza ukatumia hii, let's say tukisema tutumie green, unakutana na gradient nyingi. Hizi ni in default, unakutana nazo tu moja kwa moja. Tukisema gray utakutana nazo, ni wewe tu chaguo lako ni lipi. So hapo tunakuwa tume create background ambayo kidogo ina mvuto. Kila kitu unafanya kwa chaguo lako wewe. Unaweza hata ukaa kwenye hii lakini ukabadilisha rangi pia. Ukiklik kwenye hiyo unaweza ukaset rangi, maybe unataka hii rangi inafanana na hii image. Tukija kwenye hii black, unaweza wewe tu ukaiongezea au black au ukaiacha kama ilivyo. Ni wewe tu chaguo lako likoje. Tunaweza tuibadilisha hata hiyo rangi, tukaweka rangi maybe hapa. So utaona kuna utofauti na rangi zimechanganyikana kama hivyo. So hiyo ndo crimping mask tunaweza kudili nayo. Kwa leo naomba tuishie hapa. Kipindi kinachofuata nitaeleza kuhusu kwa nini nikiwa kwenye hii picha nikiwa kwenye hii picha na ninataka kui squeeze kwa nini nahitaji kuwa nimelock. Kumbuka hii ni width, hii ni height. Kwa hiyo nikiwa nime switch off hii lock, ninapopunguza hii picha ninaweza kuipunguza na kuifanya picha iwe na muonekano ambao si halisia. Let's say picha ya mtu inakuwa ikionekana hivi. Hiki ni kitu tofauti. Ambacho ninachokihitaji ni kwamba tunahitaji picha yetu kila ninachokikuza kiwe katika uhalisia. Hata nikisema niweke hivi, niweke kuwa kubwa, mtu sura yake haibadiliki. Na hii picha tutaisave kwa matumizi mengine. Crimp photo. Save katika JPG. Tukisave picha yetu tunaisave pia, na tukija huku tutaiona picha yetu ambayo iko crimped. Picha yetu ni hii hapa. As you can see. Thank you for watching. Thank you for understanding. Kama una swali lolote, niulize hapo chini kwenye comment, then nitakujibu katika kipindi kinachofuata. Pia kama una suggestion na una swali, unaweza kaniuliza katika tutorial hii pia hapo chini kwenye comment, au unaweza kani DM kupitia hizo namba zinazopita hapo chini pamoja na account zangu hapo chini. Asante.